بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أغفر على أهل القبور السجون، اللهم أغفر التفكير، اللهم أشفي كل جائع، اللهم أكسر كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج كل مكروه، اللهم رد كل طريق، اللهم فك كل اسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا برضاك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر، انك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقران صدري، واستعمل بالقران بدني، ونور بالقران بصري، واطلق بالقران لساني، واعني عليه ما اعطيتني، فانه لا حول ولا قوه الا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم. katika darsa ya jana, kwa nini tulitagua mada ya familia? Tukanena kwamba familia ni katika maudhui Qur'ani yameapa kipaumbele, na kuna aya nyingi sana katika Qur'ani zinazozungumzia suala la familia. Pili, tukanena kwamba familia ni moja katika nguzo tatu za jamii. Sema kwamba jamii ya Kiislamu, kama anavyozungumza Ayatullah Asifi katika kitabu chake anachokiita Briji Tatu, akusudia nguzo tatu zinaobeba jamii ya Kiislamu, akitwambia ni albeitu walmadrasa walmasjid, ni nyumba, yani familia, madrasa yani zituo za elimu, masjid yani zituo za ibada. Tatu, tukazungumza kwamba katika jamii zetu miaka hii ya mwisho tumeona mwamko mkubwa wa kielimu, kila mmoja anashuhudia, lakini tatizo la mwamko huu wa kielimu mapana, lakini hali ya kimaadili yaanguka. Hii yamaanisha kwamba role ya family katika jamii imerudi nyuma na imepungua kiasi kikubwa. Nne, tukazungumza kwamba changamoto mpya zinazoikabili familia leo ambao hazikuwepo jana, za kufanya turudi kuziangalia changamoto hizi na kufikiria mbinu mpya za kuweza kukabiliana nazo. Na nikaeleza mfano wa changamoto tatu. Moja nikaiita ni atahawulu demografi, mabadiliko ya kidemografia, atadakhulu thaqafi, maingiliano ya kitamaduni, na atatawuru teknoloji, na maendeleo ya kielimu ambayo yamewaweka wazazi katika changamoto nyingi kukabiliana na zijazo. Hayo ndio mambo yanayozungumza. Leo nawaambia tutaanza kuizungumza familia nilini. Kabla hatuenda pahali, pana haja tukubaliane kuhusu huu msamiati. Kama nilipokuwa napanga hii mada, neno la Kiarabu liko wazi, ni usa. Familia ya Kiarabu ni usa, na Kiingereza liko wazi, ni family. Kiswahili family ni
sababu ikiwa twanena Mswahili ni mtu ana tarehe ya mamia ya miaka, ya zaidi miaka 1000. Na kitu kinachoitwa familia si katika zitu zipya, si kama TV ama redio ama simu ambazo jana hazikuwepo leo ziko. Ni zitu ziko kwa muda mrefu. Na Waswahili wameungana na Kizungu yuzi na yana. Maneno ya Kiingereza yameanza kupenyeza kwenye lugha ya Kiswahili yuzi na yana, wakati wa mkoloni. Sasa kabla ya Mswahili hayaungana na hayawasiliana na mkoloni, na kabla ya kupenyeza haya maneno ya Kizungu, alikuwa na maneno yake. Naam, nakubaliana za kunambia TV ilikuwa hakuna wakati ule, hakuwa na maneno yake. Kompyuta ilikuwa hakuna wakati ule, hakuwa na maneno yake. Lakini familia ilikuwa hakuna. Ilikuwa zamani mwanajeshi akiivaa kwenda zitani
bidhaa mapanga, kwamba leo tunaweza kuiangua ni ile nguo inayoitwa bullet proof. Hii ni mapanga proof, si bullet. Ulikuwa kuna nguo fulani kama kijibao fulani, ilo akipigwa panga haliwezi kufanya nini? Kukata. Nguo ile ikiitwa dirha. Sasa neno usra fi uzamani asema asli yake katika lugha ya Kiarabu ni nini? Ni ad-dir'ul hasina, ni ile nguo ya dirhi inaomlinda mtu asiweze kudhurika. Aendelea anena wal usra pia katika lugha ya Kiarabu ikitiwa kwa mtu mina rajuli wal usratu mina rajuli arrahatul adnuna, ni wale jamaa zake wa karibu, ni wale jamaa zake wa karibu. Kwa hiyo ni fairuz kibali, napenda kiasi fulani mtuyashike haya maneno, utakuja kujenga naharia kisha. Muhimu sana, zitatupa mwongozo katika mazungumzo yetu ya familia katika hii misamiati ya kilugha. Mtaalamu wa pili ni Ibnul Athir. Ibnul Athir ana kitabu chake maarufu sana cha lugha chaitwa An-Nihaya. Zeni sauti wa kani vibration ama zeni kabisa. Ibnul Athir katika kitabu chake An-Nihaya asema al-usra ashiratu rajuli wa ahlu baitihi li'annahu yataqawwa bihim. Asema usra ni ukoo wa mtu na watu wa nyumbani kwake ambao yeye hupata nguvu kwao. Napenda sana hili neno la mwisho, mtakuja kuliona nini maana ya ile dirhul hasina, ile nguo ya zita inafananishwa na nini? Na familia. Kwa hivyo ni wale jamaa zako ambao huwa kwako ni kama ngome, ngome yako. Bi annahu yataqawa bihim. Hawa wawili wa zamani, Fairuz Abadi katika kitabu chake Al-Qabus na Ibnul Athir katika kitabu chake An-Nihaya. Twende katika asri zetu za leo. Kuna kitabu kimeandikwa na watu karibu watatu, si mtu mmoja, maarufu chaitwa Al-Mu'jamul Wasit katika kamusi za lugha. Huyu asema al-usra jamaa ni kundi la watu, yarubutuha amrun mushtarak, la wafungamanisha wao jambo wanalo shirikiana, yani wanawana ajenda au wanani usa, wana kitu cha waunganisha chochote. Ukiwa kuna watu watano, sita, saba wako pamoja na waunganishwa na kitu kimoja wanachoshirikiana, katika lugha huitwa nini? Hizi ni kauli tatu za wataalamu watatu wa lugha. Tatosheka, sitaki kuziongeza, ziko na nyingi, lakini hizi zimetupa mangine. Ukienda pia utarudia An-Nihaya, An-Nihaya ni kuongeza hisabu. Hapa katika taarifu ya usra, maelezo ya kueleza familia ya Kiarabu usra, kuna mambo mawili ya kimsingi nataka tusimame nayo. Kwanza, ukilitukua neno hili katika asili ya matimbuko yake, katika asili ya nini? Ya matimbuko yake. Nimewaambia neno usra latokamana na neno asara, na asara ni kumfunga mtu, ni kukifunga kitu. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman, ilo asira ndio hiyo. Ule mateka ameambuliwa asir kwa sababu alikuwa akifungwa kwa nini? Kwa cheni zamani, kwa asar au isa. Kwa hivyo neno asir lina maana ya shaddu, lina maana ya kuwa, lina maana ya nini?
mitima ni sawa sawa. Na maana hizi nguvu, kufunga, kudhibiti kitu ni sawa sawa. Na ndivyo anavyofanya ule mfungo. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasifu matendo yake ya kuumba kwamba yeye katika kuumba ametumia zitu hizi zitatu: al-quwwa washinda wal-ihkam, nguvu, kubana na udhibiti wa mambo. Alipokuwa maumbile ya Mwenyezi Mungu yana hayo, ameyasifu kwa neno la as. Neno kasome suratul insan, hal ata ala al-insan, Mwenyezi Mungu akwambiaje? Nahnu khalaqnahu wa shaddadna asrahu. Nahnu khalaqnahu wa shaddadna asrahu. Yani tumedhibiti na tumeyaweka mambo kimuhakam katika kuumba. Wa idha shi'na, na tukitaka, badalna amthalahum tabdila. Tutabadilisha pia tutoe design nyingine tukitaka. Mwenyezi Mungu asema hii yeye ameiona ndio akwa, ndio nini ashadi, ndio nini ahkam wa adbat, ndio mtindo wenye nguvu. Farwa katika kutengenezwa binadamu, kuumbwa, tukua mfano mato, kulikuwa kuna option nyingi za mato, ima yawekwe hapa, na ukiangalia katika ziumbe bako wenye mato nguvu timu ya mdomo wao, au yawekwe kwenye hizi pembe, au yawekwe huu la kitwa, au zote. Kisha hala jaribu wewe uzichore hizi option zote, uiangalie au la na hiya lo itawa mgu, iko nyingine liko bora zaidi? Yani kwa pale Mungu asema tabarakallahu ahsanul khaliqin, ni kwamba alichokitakuwa yeye ndio ilikuwa afdhalul khiyara, ndio option ya mwisho ile nzuri, na lao ilikuwepo nzuri zaidi angetakuwa yeye. Mwenyezi Mungu asema wala ushina badalna amthalahu tabdila. Sasa hapa tunapokubaliana kwamba usa inamaanisha familia, imetokamana na neno asri linaomaanisha kufunga, kukaza, nguvu, kudhibiti, tunapata somo gani? Napata masomo la hili. Somo la kwanza, wa Arabu walipotukua neno usra wakaiita familia, bali kusudia ndani yake dalala mbili, kuwe na dalala tulquwa na dalala tulwuhda. Familia, wakati kunapokuwa na ule mshikano wa ile familia, si hisabu. Alhamdulillah, hapa kwetu mfano, kuna baadhi ya familia au ashira, kwa hisabu lao watasimama kitu weza kukitukua chamcha, kwa hisabu, kwa namba, lakini ndio watu mawaifu pengine utakuja kuwaona katika mambo yao. Kwa nini? Kwa sababu umetandunika tandukana tandukana habaan makfuwa. Kwa hiyo usra si namba, familia si mko wangapi, familia mumeshikana kiasi gani mlioko, ndio inaoipatia family kitu kinachoitwa nini, alfuwa. Leo matumbo au koo zilizo na nguvu ni zile ambazo bado zimeshikana, na nitakuja kuzungumza mambo yanayofanya familia zikafanya nini, zikashikana, iko katika fasa zile rawabi. Na vipi leo za katika hizi katika maisha yetu ya leo, na vipi leo familia yetu ndio ya madhaifu za kosa nini kuwa, na neno lenyewe la usra limetokamana na dalala ya nini, alikuwa kufunga. Hiyo ni nukta ya kwanza, muhimu sana.
ndani ya familia lazima kupatikane kitu nguvu, himaya, kwa sababu ya watu kushikana na kunusuriana na kusaidiana. Pili, ni lazima ndani ya familia kuwe na kitu chaitwa umoja, ambacho kitafanya zile tunga za ile tasbihi zisikatike. Ni ule uzi uzikusanya tungamia ukaziweka pamoja, lakini siku ukiutoa ule uzi utaipata kila tunda kipembe chake. Lazima kuwe na umoja. Na hapa nataka kutanabahisha kitu, nitarudi kisha. Mtu kupenda jamaa zake si ukabila. Wajua kuna baadhi ya fikra za jiwa siku hizi, dhahiri yake zina ukweli, lakini batini yake za tupokonya silaha zetu tulizonazo na hazitupi silaha mbadala. Hizi fikra za kinationalism, fikra za demokrasia, za umoja wa umma, si umoja wa familia, bora umoja wa umma hakuna. Kama huko sawa, hebu niambie, kuna Mkenya gani ufikiri kama Wakenya? Huko leo ndani ya Kenya hii, huko Mkenya mmoja aangalia watu wote kwa sura ya Wakenya? Hakuna. Kila aliyoko Kenya reality wafikiri kupitia kabila lake. Wewe ukiambiwa wata kabila ndio ufikiri kama Mkenya, utakula huu, utakuwa kwenye kabila huko na kwenye Ukenya huko. Hapo tutakufahamu sana. Uislamu ulipokuja ukawaoroshea watu kabila, Uislamu ulipokuja ukawaoroshea watu huko, uliwapa badala wa nini? Wa umoja wa Kiislamu, na ukawa kuna umoja wa kweli. Lakini kukikosekana umoja wa kukusanya upana, lazima kila mtu arudi kwenye uzi wake wa tasbihi. Sharti tuelewane vizuri sana, ni lazima, wa ila hatu survive katika hii dunia. Kitabaki tu, mfano tu leo kwa huwabiwa sisi watu wa nabu tuataka tuwe wa moja. Hebu nipa nemo, au nipe ideology, au nipe saini yoyote, itatufanya sisi tufikirie pamoja. Iko? Iko stabuni, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, iko stabuni, iko ground. Sinambia ustadhi ukanusha zitu ziko. Kwenye stabu ziko, kwenye hadithi ziko, lakini ground iko? Hakuna. Leo ground kila mmoja afikiri kimaeneo, kila mmoja afikiri kikabila. Leo kuna huyu nani sitaki kuingia kwenye habari na kuitilia moto. Na the reality ya siasa yatembea hivyo. Sasa wewe utokapo kana sisi tunataka uongozi wa Lamu County, wako uko wapi? Wala mkaunti kumpati na wako unao. Natuwa imenda na nadharia zangu, sizineni ya utoka mbara ya kwanza kuzineni kwenye manungu wako, sima kuzataka zipi muza akili kufanya nini kuzipokea. Kwa ila kutuleza kufahami kama kosa, niwae kutumunga na baadhi ya wasomi na wabia, ikiwezekana kurudishwa umoja wa kimitaa, kila mtu afeti kimitaa kwaweza kubenefit katika hizi siasa kuliko kungoja kufikiria umoja zaidi. Na angalieni wamezoitenga kufikiri peke wamefaulu vipi. Sitaki kutana. Angalieni baadhi ya watu wamezoamua kutembea kizijiji peke peke, ama kiukoo peke peke, ama nini. Waangalie wamebenefit kwa kila mwanasiasa amezoingia, hata ikiwa wao walikuwa ni mstari wa mbele kumpinga. Ukiketi kwenye calculation baada ya miaka mitano utaona wao ndio wanafaidika zaidi. Angaliani mimi, nyinyi mtapiga block vote mumpitishe mtu baada ya miaka mitano, tukicalculate project na watu na mawaziri waliopata mangapi na waandishi, utakuta si nyinyi mlopiga block. Ni wengine. Na hao wengine mkiwaona wazitu wametukua nini, ndio walikuwa safu ya mbele kumpinga ule mlomvote nini. So issue si umoja wa country, ni kwamba yule mlomvote hakuingia kwa ajenda yako. Ule alipoingia kwenye ajenda aliwaona wale watamfaa zaidi, akakupigia teke wewe akawashika wale. Kwa nini aliwaona wale watamfaa zaidi? Aliona ni watu wako well organized, huja mmoja kwa wao akazungumza.
yenye kila nyumba yataka laki. Umeelewa? Kwa nini alikwenda akawashika wale na walimpinga? Alipoingia aliwapata wao ni well organized. Well organized kwa kwa sababu wamejitenga wao. Uzungu, wao wao mba matungole mathalani. Wao washela, wao kadhaa, basi. Hata kujua kungini. Wakielewa wana ajenda, tataka kujengiwa hiki. Haa, tataka basari yetu ipo eh? Sentry, hizi. Kwa kieye ule alongia kuwa ni very easy kufanya nini? Kuamiliana na. Akirudi kwenu mulivoti kwa neno kwa la ilaha illallah, lakini la ilaha illallah yenu haifuki matavu yenu. Kila mmoja ule una paa, ule una shimo, ule una kadhaa, hajui anze wapi, atawapiga teke. Faelewana lugha sijui. Kwa hivyo hizi fikra za kwa bahati Uislamu wagongana na ukabila. Uislamu wataka ukabila. Sikilizani vizuri sana, na kama kukubaliana na mimi yatia mwenyewe fikra zao. Mwenyezi Mungu anena, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum. Sisi ndio tumewafanya makabila, si nyinyi. Kuna zitu sisi tumeziumba, kama kwa hiyo na kwa tini sisi, hakuna kwenye kudhaa. Sio. Mungwana na mtwana tulioziunda ndani, sisi, hakuna kwenye kudhaa. Lakini kabila, Qur'ani mwezima nena waja alnaku, mimi ndio nimewafanya nini? Muwe makabila. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, waja alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Leo nataka tuifasiri lita'arafu kisiasa. Ina tafsiri nyingi lita'arafu. Ina kijamii, ina kuoa mathala. Bataka kutoka kwenye kabila lako na kabila lingine, jua kama kwenu ni mtee kule Simba, lazima uzijue hizo. Hizo ni katika lita'arafu. Wa ila utakosana, ndoa itafeli. Utakuja kuzungumza sababu za kufeli. No, na hii ndio maana kufu. Kufu si masuala ya kabila, ule sharifu ule sio yao. Kufu ni type of thinking, type of culture. Tupo mzuri sana. Culture yako wewe, kwenu kwako chakula mpilau, ule kwake chakula bora kidheri. Zikitowezekana kuunganishwa hizi stabasi. Tupo mzuri sana. Hii ndio maana ya kufu. Sasa Mwenyezi Mungu asambia litaarafu. Yule litaarafu nataka kuifasiri si hivi, kijana mimi nataka kuifasiri kiasi. Ili mupate kujua kila kabila project zake zipi. Umeelewa vizuri sana? Leo ule mwanasiasa akija akisimama pale, budget yapitishwa katika Lamu County ya mwaka 2016-2017, ali atajua kila taifa, kila kabila, matakwa yao ni yapi. Ndio ataweza kuwajua watu wake, na akiwajua atawatawali uzuri. Umeelewa sana? Si lazima kwamba ikiwa mpeketoni umepeka trakta na pande upeke nini? Yawezekana hawa wewe umeshindwa kujua ni taarafu. Katika kila kabila kuna mahitaji yake, kuna culture. Si lazima kama hapa Amu lazima wende kila mazishi, na maeneo mengine lazima wende kila mazishi. Yaweza kuwa maeneo mengine lazima uhudhurie kila mchana. Nita ule kwa ukizika si chochote, lakini ukihudhuria kila mchango ndio huku. Ukahudhuria kila mchango si chochote, lakini ukihudhuria kila kuzika ni muhimu. Litaarafu ili mpate kujua. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Haya yote ya ukabila na ya nini na ya kujuana si zipimo za kuwafanya hawa ni bora wala hawa ni bora. Ni lifestyle tu kuijua. Ukitaka kuja kwenye ubora, kipimo kiko mahala pengine. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa lazima kila mmoja heshimu kabila lake. Aulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Vile vile Imam Sadiq anaulizwa swala hili. Amina al-asabiyya an yuhibba rajulun qabilatahu au ashiratahu. Ye ni katika ile taasubi imezotukanwa na Qur'ani mtu kuwapenda familia yake na kabila lake na jamaa zake? Amjibu amwambia la, si katika taasubi. Taasubi ni pale watu wako ukawaona mazuri kushinda wengine hata kama maovu. Hapo ndio taasubi. Pale itakapokuwa akifanya asokuwa kabila yako ovu, muyo mpata habari. Lakini afanya wako utafutwa na tawili zikatiwa. Sijui kama leo ni kusema kwamba ule alikupiga kofi hakuwa hata kumdhulumu, ule alikuwa kukutia adabu na kukuongoza. Ule alikupiga mtu kofi kwa moyo wa kiadili, fujo kujo, dhalim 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 dhalim. Lakini alikuwa mbako amepiga kofi wale kofi lenu kwa kofi la adabu, tena akupenda, akupenda sana. Hiyo ndo taasubi alitukana nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisome ile ibara ile, anamwambia antara shirara qaumika khairun min khiyari ghairika, ni kuwaona waovu watakwa kwa jamaa zako ni bora kuliko wema wa watu wengine. Hiyo ndo taasubi. Lakini mujarrada kwamba mtu apenda kwao, apenda kabila yake, apenda watu wake, apenda familia yake, ni lazima kiwepo. Kikitoweko hiki hatuwezi kuunda umma. Umma ni muundo wa makabila, makabila ni muundo wa watu. Ikiwa kabila limeshindwa kuunda watu, umma utaundwa kutoka kwenye nini? Jamani, umma ni connection ya nani? Ya makabila. Makabila ni connection za nani? Za watu. Kwa hivyo ukiliua kabila umeua nini? Umeua umma. Kwa hivyo turudini katika makabila yetu, lakini turudini makabila yetu kwa mambo ya kimsingi. Tusirudini kwenye makabila yetu kwa mambo ya kipuzi, kuketi kufakhiriana leo umetinda kama madeni ya zamani bila na kadhaa, leo umetinda za kumi za ng'ombe bila si hali. Tufakhiriane, kabila letu limetoa wasomi wangapi na kabila lenu limetoa wasomi wangapi? Kabila letu limefanya miradi mingapi na kabila lenu? Tuende kwenye competition bila ya kuweta taasub na bila ya kutoka katika amri la pana ya kwamba sisi ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammad. Vipi? Haya ni mambo yatakawasha, yatakawataadamu, yataka kwa sababu pia yakiamba makosa makosa yaweza kuwa na side effect nyingine ya kazidanganiza ukanena ni ustadhi ndio lisababisha zitu hizi. Kwa hivyo si fikra rahisi kwenda kuzini. Jambo la pili, tunaambia jambo la kwanza, tukifuatilia maana ya familia katika lugha tupata kitu moya na kitu nguvu. Jambo la pili tupata, wanaposema wanazuoni, shughulia upana. Na hapa nitapenda kidogo mwe na subra ni wanukulie maneno ya mtaalamu wa nyanja hizi, Dr. Baqir Sharif Al-Qurashi. Kitabu chake anakiita Nidhamu Usra fil Islam, mfumo wa familia katika Uislamu. Anena maneno haya baada ya kueleza masala ya lugha, anena famafhumu usra fil lugha, maana ya usra katika lugha, ghairu mukhtasi, haihusiki, bi abnai rajul, kwa zijana wa mtu, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani kwake, innama, lakini yashmulu arhamahu, ya wakusanya kizazi chake chote, wa aqaribahu, na jamaa zake wote, alladhina yataqawa bihim, wale ambao waitilia nguvu nao. Yani tunachokitaka hapa ni kuirejesha familia ili iwe na nguvu na umoja katika mafumo yake ya kisawasawa, si ya wazungu wanazokufundisha juzi na yani. Kati kijana chetu akisomeshwa skuli standard 1 na standard 2 na standard 3, akiambiwa familia huoneshwa kwenye picha baba na mama na zijana wangapi?
kwenye picha. Aweza kuambiwa mengine lakini anaoneshwa yale. Na kijana hushika zaidi anayo yaona kuliko anayoambiwa. Na ile nitakuja kuwaonesha ni kusudi na ndio concept ya kibagharibi katika kuimaliza familia walianza vile. Sababu wasema adui yao kubwa ni familia. Hawawezi kutekeleza mambo yao kwa familia bado iko kisasa. Sasa lugha yatuambia familia ikiwa ni kitu cha kupa umoja, familia ikiwa ni kitu cha kupa nini? Nguvu. Utakuwa nguvu watu wanne. Baba na mama na zijana wawili. Ndio Dr. Sharif asema yavuka mipaka ya mtu na wane na mkewe. Yenda kwenye kungia kwenye arham kizazi chake chote. Sasa hapo kutangia baba kwenda juu. Baba, kwenda juu paka mwisho. Madamu wako hapo, sio? Itaingia kusikatini, madamu, mjuku wako, kitu kutuku, mpaka kwenda chini. Kisha yapiga kuvulini na wapi na kushotoni. Watukua upande wa baba na babake baba na mamake mama, upande wa wajomba na nani? Upande wa maami na shangazi. Watoka waingia upande huru wa mama, mababa zake, upande wa makhalati na nani? Na wajomba, na zijana wa makhalati, na zijana wa majomba. Wote hawa waingia katika neno wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Wote ingia katika maana ya familia. Naam, tusichanganye mambo. Kuna maradhi, kuna daraja katika familia, na kuna haki zaweza kuwa kwenye daraja hili, ziko kwenye daraja hili, haziko. Na kuna hukumu zaweza kuwepo. Usimix vitu kama hizi tafadhali. Na ndio matatizo makubwa tunaonayo. Kazani yako ni familia yako. Yani kijana cha ami yako, kijana cha mjomba wako ni family kwa maana ya mta. Lakini si maharimu yako. Una tofauti ya neno rahim na mahram. Wafaa kumuoa. Na kila ufai kumuoa, kuna babu fulani kwake ufai kuyafanya. Hamwezi kushake hand. Kwa sababu yule ana tofauti katika upande wa uhalali na uharamu na mwanamke mwingine. Na kwa kuwa wafaa kumuoa, hufai kumshika, hufai kumdara, hufai kumuona kiasi fulani akiwa hana stara ya kisawasawa. Haimtoi yeye kwamba si familia, si familia yako. Hizi zitu zisitangazwe. Haimtoi yeye kwamba hawezi kuwepo pale nyumbani. Hamwezi kutembeleana, ukaenda ukamwangalia ami yake na ukamwangalia zijana za ami yako, lakini katika hududi za nini? Za kisheria. Sasa hapa sisi pia tumechanganyikiwa. Utamwona utamdirika mtu, kijana wa kiume, barobaro wa kisawasawa na binti, Mwenyezi Mungu wamemuumba vizuri, wametokezana, umerukiana makamama, ukijana mabusu ya matavu huku na huku. Ukiuliza nani, kwamba huyu kazani? Kazani yako. Nani amekwambia kazani yako waruhusu kupiga makamama na mzee? Ni matatizo hayo. Tutakuja kuyazungumza leo katika mambo yataka kupangwa ndani ya familia zetu, ni kuzipanga ahkamu. Hata masuala ya dini jamani, hata watoto wako wa kiume na wa kike katika malezi, Uislamu una mipaka. Wakifika eji fulani wamenena wafafariku wapambanueni kwenye kitanda, wasilale tena kitanda kimoja. Wakifika eji fulani tu, Uislamu umekwambia uko na kijana mwanamume na kijana mwanamke, ana mwaka miaka miwili mitatu, wewe balalishe chumba kimoja, kitanda kimoja. Lakini kuna eji fulani wakifika wa separate. Toka na masala mengine. Sasa kuna na masala ya kiuchumi na roho yoyo moyo, hayo masala mbali. Basi ukishindwa kuwa separate kirumu, wa separate kirini kitanda, wasilale kitanda kimoja. Uislamu wa kuja mwanu, kuna zaidi ya mwanu.
mwana uliomzaa wewe babake. Uislamu unakwambia utakaomwekea timetable ya namna ya kuingia kwenye roho yako. Unyomona maneno haya ya mazungu tu. Kama maneno yamezungumzwa kwenye Qur'ani, umetajwa haswa na wapinyieni marufuku zipindi fulani. Marufuku kuja kwenye roho ya wazazi wao. Qur'ani itakuja kuwasomea hizi aya za marufuku. Basije zipindi hizi. Na utaona zipindi zilizotanguliwa ndio zipindi za kiuzee. Baada salati al-fajr mnenelewa, baada salati al-fajr wewe ndio kiwazijana huwa rahisi jamaa kufa wakati wote ushachifu sio, lakini ndio uko nyumbani umezaa tena una vijana wanne watano huwa mwenyewe una time zako zilizokusotea mnenelewa. Sasa mara nyingi huwa katika saa 10 za al-fajr saa 11 za al-fajr. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameyaona nini? Mwenyezi Mungu afanye nini? Ameaona. Anasema kuna nyakati fulani waambieni mamnu. Kwa hiyo ni stato kwa wale wana kesi sio. Tena mfanya kula hela na yule kwa nini mzema? Ya wayui ndio kilio kwa mambo ya wewe baba wayui ndio fanya nini? Lakini wajua bila na desturi. Wafundisheni wakiingia kwenye rumu wabishe. Hata wakati mwingine wakati leo wala tujiulizeni sisi nyumba zetu kufuata hizo sheria, lakini utaona ukienda kwenye manyumba na wazungu bana mipango yao haisia wazungu na mimi yetu bangapi katika sisi wewe. Hata baba usiingie kwenye rumu ya kijana chako, mwanzo kufanya nini? Mbishie gonga aiza kuingia, ingia. Mwishimu, muoneshe. Na akikwambia mmoja afanya nini? Mmoja. Pengine uko uchi. Wewe utakuwa una hamu na yangu utakulisita mimi mwate kuhadae mara moja. Kubali ya kuhadae, lakini kukuhadaa kwako amekuona wewe umemrespect. Hiyo psychological ina effect zaidi kuliko ile unayoyogopa wewe. Kisha kama una wasiwasi wako, mpangie mbinu zako za kuchunguza ni vipi. Tamshika tu. Lakini wakati amekwambia ngoja usingie, usingie. Mpe heshima. Fundisha hivyo. Ukhti asiingie chumba cha ndugu yake wa kiume bila ya kunisha. Mwanamume asiingie chumba cha ukhti yake bila ya kumgogea kunini. Na hizi zote tumefundishwa na nini? Na Uislamu katika jinsi ya kupanga. Ala kuliha. Kwa hiyo katika kusoma maana ya lugha ya familia, tunaona kwamba katika neno hili lina maana pana, halitosheki wala halisimami kwa baba na mama na vijana, bali latangaji mababu na waikuu na wakwewa na wamashemeji na mpaka mwisho. Na ndio utakuja kuiona famili katika Uislamu ni pana, na katika Uislamu ina nguvu na ya lugha. Na that one kizalo kusala ya maneno mengine yale maneno mengine ukizungumza mtu anaweza kuona yana wasiwasi wasiwasi. Amepewa Uislamu yeye peke yake kusala kwanza kwa yeye ikra bismi rabbika alladhi, kisha ameambiwa nenda kwa familia yako. Ni rahisi kwa sababu nao kali ya aya kutremka ni mwambiaje, wa andhir ashirataka al-aqrabin. Tume akafanya chakula, yale mambo wafanya wa wanasiasa si makosa. Takuta leo kama kuna mwanasiasa pia atakusimama kwanza ufanya lunch kali kwa watu wake sio kwa Madina ama mchochote, hata kama mbaya tamu kahawa kulingana na uwezo wake, kali kanguze jamaa zake mashemeji zake. Ndio hiyo ashirataka aqrabin. Jamaa mimi ufanya nini? Usimama. Nataka muniunge mkono. Wale wakimuunga mkono wakatoka as a family na sauti moja, mtafauti na kutoka yeye peke. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mzee, uliona kabila linapofanya kazi? Anaambia wa andhir kawa ku
akawakusanya wote mpaka Abu Jahali hakuwapo siku ile. Paka nani? Abu Jahali na Abu Lahabi na wote wakamkuliwa, na akawafanyia chakula, wakala, wakamaliza, kainuka, akawatolea hutuba yao, akawauliza maniamini yetu kuamini, nikiwainia na habari mfano mimi, kawaambia kule konge kutoka kisima kutoka dhahabu, mtaniamini kwamba wote watakuamini, kwangu mimi ni mtume. Ili tukupate kuunganisha na mambo kama haya. Mwenyezi Mungu akubariki.